Nango 047. Are you ready for the story? Kapapi Kreva, baby. Kelele zilisikika kwenye giza. Mama akibakwa na mwanae. Na kinachosikitisha, alipata mimba ikabidi zae. Mama akawa kichaa, miezi sita tumbo likajaa. Mama kajifungua Anjella, huku baba kiwa mtoto wa kumzaa. Anjella kupelekwa shule, japokuwa limbule. Kwa kuwa yeye ni mtoto wa mikosi, akachunga ng'ombe wenzake wakiwa shule. Na miaka 11, kuna kibabu akapeleka posa. Eti anataka amuoe, atakuwa ng'ombe 100. Na miaka 11, kuna kibabu akapeleka posa. Eti anataka amuoe Anjella, atakuwa ng'ombe 100. Anjella mwenye miaka 12, Anjella akachoka kuishi kijijini. Anjella anataka aende mjini kwa babake kipenzi. Kufika mjini kuna siri kubwa, babake tajiri ila mshirikina. Anjella yuko Center Boti, babake kanza mtaka kimapenzi. Anjella atafanya nini? Amaludi kijijini. Analia. Dunia imemkosea nini? Amaludi kijijini. Sasa atafanya nini? Analia. Dunia ameikosea nini? Aba na aboja za kibaba, Anjella akapata mimba. Miaka 14, Anjella ana mimba ya baba. Akaona bora atoroke, aende kwa mamposa au koke. Akazunguka dae ute, akaisha kukanyaga matope. Akaona bora aokoke, aende kwa mamposa aokoke. Akazunguka dae ute, akaisha kukanyaga matope. Mima miezi 8 ila inafaka miwa, atae mpa chakula anamla pia. Anjella akawacha wote, kila kiza kikitanda. Ilipofika muda wa kujifungua, Anjella alijificha porini. Akajifungua mwenyewe kwa msaada wa baridi. Alivuja damu nyingi, alinusulika kufa. Mtoto alimtelekeza mjini, akimwachia zawadi ya HIV. Anjella atafanya nini? Amaludi kijijini. Analia. Dunia imemkosea nini? Amaludi kijijini. Sasa atafanya nini? Analia.